A few moments later. Muri, do you talk? I mean, do you talk? Yeah, me, ni kuapa tu kapsa. Sasa, na staff man na dayo ni okore man. Ni kona si unajua ni kona pom. Kona pom. Kukolea ni bro. Si unajua wanaume ni kukolea. So tu na kamre bo, pule mbwa na kujia leo. Na dayo ni okole easy bit. Na easy staff. Na dayo ni okole. Gas, kapan. Kapan hivi, mafuta. Si yangu ilisha usiku bana. Gazi yangu kazima. Sijui amenitembelea aje kwa ile siku siko lendi. Sasa wewe acha nikupikie nikuletee sasa hivi. Niletee kabisa. Acha nimeje ninge duka alafu nirudi nikuletee sawa? Sawa, dakika moja pili. Sio? Meanwhile, at the crusty. One hour later. Hello. Aki sidhani itakaa hivyo babe leo. Hadi ufiki. Hai. Labi. Sasa hii nini? I don't want peace. I want problems always.